Karibu sana mtazamaji na karibu katika sehemu nyingine ambayo unapata fursa ya kuona nini Sumatra wanachofanya. Na kama utangulizi ambao umekusha kuona picha zetu, leo tuko tena tukitazama sekta hii ya usafirishaji kwa njia ya reli. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia usafiri wa reli kwa kiasi kikubwa katika kusafirisha abiria wanaokwenda mikoani na nchi jirani ya Zambia. Sasa leo kipekee tumekuja kwa lengo la kukuonyesha jinsi ambavyo madereva wanaoendesha gari moshi hizi, wahudumu wanaofanya kazi katika miundombinu hii ya reli, pamoja na wadau mbalimbali wanaohusiana na shughuli za kila siku za uendeshaji wa gari moshi, leo wenzetu wa Sumatra wameamua kuwaweka chini, hususan ni madereva, na kujaribu kutazama changamoto zinazowakuta, na haswa katika swala zima la ajali zinazosababishwa na sababu za kibinadamu. Sasa mimi si mzungumzaji, mimi kazi yangu ni kukaribisha na kukueleza leo kwenye kipindi chetu tunatazama nini. Mimi nikupe fursa sasa ya kukuunganisha na mhandisi Dr. Michael Kisaka ambaye ni mkurugenzi wa huduma za reli kutoka Sumatra, ambaye yeye atatueleza lengo la mafunzo haya ni nini na wamepanga kufanya nini. Na mara baada ya Dr. Michael Kisaka tutarudi kuwaeleza ni kitu gani kinachoendelea katika mafunzo haya ya kuwajengea uwezo na kutazama changamoto zinazowakuta madereva wanaoendesha gari moshi, lakini wafanyakazi pia katika sekta hii ya usafirishaji kwa njia ya reli. Mimi ni mwenyeji wako, naitwa Jerry Muro. Nikukaribisha sasa, tuanze pamoja. Karibuni sana. Semina hii ilikuwa na nia nzuri sana. Sumatra nia yetu ilikuwa ni nzuri, kujaribu kupunguza ajali ambazo zinatokana na makosa ya kibinadamu, ambayo na hakika watu wa mada wameweza kuyainisha vizuri makosa haya ya kibinadamu yakoje. Lakini pia semina hii ilikuwa na lengo la kuweza kutufanya tuweze kutambua namna gani tunaweza kuyaepuka hayo makosa ya kibinadamu, ambayo tukiyatambua njia ya kuepuka hayo makosa ya kibinadamu itatupunguzia kwa sehemu kubwa sana ajali ambazo zinatokana na makosa ya kibinadamu. Kwa taarifa ambayo sina hakika kama iko sahihi sana, TAZARA, ajali zinazotokana na makosa ya kibinadamu zimewekwa kwenye bango kitita ambayo tumepewa hapa kwamba ni 47.6% ya ajali zote zinazotokea TAZARA basi zinatokana na makosa ya kibinadamu. Na wale waliosoma hesabu kama mimi, 47.6% basi kwa hesabu zaweza kukadiria, ina maana ni nusu, ni 50% ya ajali zote zinazotokea TAZARA basi tunazisababisha sisi kwa makosa ya kibinadamu. Sasa sisi kama wadhibiti wa usafiri wa reli tuliona hiki kitu si afya kwa usafiri wa reli, tukaona lazima tuchukue hatua, na hatua tutakayoichukua iwe ni hatua stahiki ambayo itatuondoa katika 50%, itupeleke mahali ambapo usafiri wa reli utarudi kuwa ni usafiri salama na uhakika wa kutumainiwa na wote wanaotaka kutumia usafiri huu wa reli. Behewa zinaondoka, haziko kwenye standard. Matokeo yake limeanguka, tunamgeukia CXR, tunamwambia CXR, hujafanya kazi yako vizuri. Kweli tunafanya kazi pasavyo? Kama ni injini imetoka kule, iwe imequalify kuja kuchukua mzigo. Lakini unaposema wewe chukua tu bana hii, utafika tu. Si vizuri. Naomba, nimekuwa kama nimetoka nje ya mada, lakini bado inakuja kwenye human error. Unapotokewa na ajali kule, sisi tunarudi tunasema kwa sababu hukuripoti, huu ni uzembe wako.
Na hapo kujitoa sio rahisi, lakini kama una ripoti zako ukasema jamani nimeripoti hiki inge kusaidia na kukutoa wewe katika hiyo hali ya watu kusema kwamba huu ni uzembe. Jamani, reli ni moja. Kama nilivyosema, sisi tunazungusha ile reli ili tuweze kufikisha mzigo wa mteja salama. Ili mzigo wa mteja ufike in time. Ili mzigo wa mteja umfikie afanye biashara. Kama utakuwa unachelewa kumfikia, huyo tutamkosa. Mafunzo haya kwa kweli yametusaidia sana sisi kama Tazara, hasa kwa sababu yalikuwa yamelenga wafanyakazi wale ambao tunawaita safety critical workers, ambao ni wako mstari wa mbele katika uendeshaji wa train. Na imetusaidia kwa sababu leo tumeweza kutambua kwamba vyanzo vya human errors, vyanzo vya makosa ya kibinadamu katika utendaji wa kazi wa kila siku ni vipi, na vile vile tumeweza kutambua mbinu za kuweza kuzuia vyanzo vya makosa ya binadamu ili kuepuka ajali. Na kwa sisi Tazara kusema kweli tumepiga hatua. Ukiangalia hata statistics zetu takwimu zetu ni kwamba ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hatujawahi kupata ajali ambayo ni kubwa muda mrefu. Ajali viko vidogo vidogo ambavyo tunajitahidi kuvipunguza kadri siku zinapozidi kwenda. Mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza Dr. Michael Kisaka akitupa neno la utangulizi ambalo sasa hapa na shaka utakuwa umeshakujua mafunzo haya ni ya kitu gani na yanawahusisha kina nani na lengo la mafunzo haya ni yapi. Na sasa nikupe fursa pia ya kuwasikiliza watoa hoja na watoa mada katika mafunzo haya. Wako wawili na watatueleza nini wanakifanya na nini wanawaeleza madereva hawa wanaoendesha hizi gari moshi unazoziona nyuma yangu. Nini cha kuzingatia na hali ikoje katika ajali zinazosababishwa na masuala ya kiubinadamu? Bado tuko na wewe, kipindi wani ni usafiri na maendeleo, na sisi ni Sumatra. Leo tumeendesha mafunzo mahususi kwa wafanyakazi wa reli ambao wako katika mstari wa mbele katika kuendesha treni. Watu ambao wanafanikisha treni kuanzia point A mpaka B, na katika kuendesha treni hiyo wanaendesha kutokana na sheria mbalimbali ambazo kama hawakuzifuata ina maana kwamba wataingia kwenye makosa ya kibinadamu na matokeo yake ajali zitatokea, na matokeo mazuri, kwa sababu katika semina hiyo ya jinsi ya kujihami na makosa ya kibinadamu tumeeleza makosa aina gani ambayo huwa yanawasibu waendeshaji wa reli na jinsi ya kujihami na makosa hayo. Tukatoa na mifano hai ambayo inaainisha jinsi watu wanavyopata wanavyopatikana na makosa ya kibinadamu. Na mwisho kabisa tulikuwa na session ya chemsha bongo, ambapo maswali mengi yanayohusiana na mada yetu yaliweza kuulizwa kwa wanasemina na waliweza kujibu vizuri na kuonyesha kwamba wamepokea mafunzo haya vizuri. Na mtazamaji, umeweza kuwasikia watoa mada na wawezeshaji katika semina hii ya leo, semina ambayo imewakutanisha kwa pamoja madereva wanaendesha magari moshi haya na wafanyakazi wanaofanya kazi katika sekta ya usafiri huu wa reli kwa upande wa Tazara na kwa upande huku wa TRL. Sasa ni vizuri pia tukaweza kuwasikia wahusika wenyewe, madereva wanaoendesha gari moshi hili kubwa kabisa namna hii ambalo halikunji kona kama mabasi tunayozoea au magari madogo. Uendeshaji wa hii ni uendeshaji wa kitofauti kabisa na uendeshaji wa kipekee kabisa. Wao kwa upande wao wanasemaje kushamiri kwa ajali zilizosababishwa na masuala ya kibinadamu? Wao wanaonaje, wanatazamaje? Hebu tuwasikie na wao ili kwa pamoja sasa tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Mafunzo nimeyapenda kwa sababu sijawahi kuingia kwenye semina kama hii.
Imenisaidia sana katika utendaji wangu wa kazi kwa sababu umenigusa moja kwa moja. Naendesha treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kisaki. Na saa nyingine huwa naendesha treni kutoka Kisaki kwenda Mlimba. Inapotokea kuna upungufu wa madereva kwa pale eneo la Kisaki. Na changamoto ni nyingi kwa sababu kama mama wa familia unaondoka na iacha familia peke yake. Unaenda huko Kisaki saa nyingine unakaa zaidi ya siku 3-4 hata wiki. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu. Nilichojifunza kikubwa ni kwamba ili kuondokana na hili tatizo, shughuli nzima iko ndani ya uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaotakiwa tu tubadilike, tuache kufanya kazi hivyo kwa mazoea na nini. Tuende tu na turudi kwenye taratibu, tuende kwenye sheria, kila mtu afanye kazi kama ambavyo anatakiwa afanye. Nafikiri tunaweza tukaondokana na hili tatizo na tukarudisha imani kwa wateja na kama ilivyokuwa labda zamani. Kwa mwananchi ambaye alikuwa na mashaka na usafiri wa treni, labda hana anasikia labda matukio mawili matatu, lakini mimi naamini usafiri wa treni bado ni very safe, ni salama sana. Kwa upande okay, mimi niko Tazara, hatuna tatizo husu kwa wananchi ambao wanasafiri kwa maabiria. Treni yetu bado haijawa na matatizo mengi ya ajali, wala haijawahi kupata ajali yoyote ambayo ipo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kwanza ni miundombinu. Miundombinu kwa kweli imeshachokachoka kiasi fulani. Alafu kutokana na hali ya hewa iliyopita hivi karibuni, mvua zinasababisha sana nani. Miundombinu yetu kwa sababu ni chakavu na inachangia sana kusababisha ajali. Lakini katika kipindi cha kiangazi mara nyingi ajali zinapungua. Lakini hali iliyopita sasa hivi hapa kwa ya mvua hii, nafikiri hali ya hewa uliona ilivyo, ile kwa kweli imechangia sana ajali. Na miundombinu yetu jinsi ilivyo, kwa sababu tuko katika mchakato wa kuirekebisha, nafikiri ajali zitapungua tu. Hii ni changamoto ambayo imetokea kwa kipindi kifupi, sio kipindi ambacho kitakuwa endelevu. Na mtazamaji, usoli anasema wakati wetu umefika mwisho wa ukuta na hauwezi kushindana nao. Pana shaka mpaka kufikia hapo utakuwa umeweza kuona ni kitu gani wenzetu wa Sumatra wanakifanya, hususan katika kusimamia uendeshaji wa shughuli za usafirishaji katika reli zetu nchini Tanzania. Mnaweza kuona leo madereva wanaoendesha gari moshi hizi zinazofanya safari ya kwenda mikoani na nchi jirani ya Zambia kupitia Tazara na kupitia upande huu wa TRL walichoweza kuwafanyia. Lengo ni kukaa nao pamoja na kutatua changamoto zinazotokana na mambo ya kiubinadamu. Kwa maana ukisikia gari moshi limepata ajali, wataalamu wametuambia mojawapo ya sababu zinatokana na sababu zile za kiubinadamu. Sasa mafunzo ya leo yalikuwa ni katika kutazama hilo. Na hii ndio kazi Sumatra wanafanya kuhakikisha sekta hii ya usafirishaji kupitia reli inadhibitiwa na inatazamwa katika jicho la kiupekee zaidi, ili kufanya shughuli nzima ya usafirishaji wa abiria na mizigo iwe salama kabisa. Na abiria anapopanda gari moshi kutoka hapa kwenda Kigoma au kwenda Kapirimposhi Zambia, awe na uhakika wa kuanza safari yake na kumaliza safari yake. Na ndio lengo haswa la kipindi hiki kukuonyesha ni kitu gani Sumatra wanafanya. Mimi naitwa Jerry Muro. Tukutane tena juma lijalo muda na wakati kama huu. Kwambie tu mambo mazuri Tanzania ndio kama haya, na tunaendelea kusubiria reli ya kimataifa ya standard gauge hapa kazi tu.